Kwa mnalenga ilifanyika. Ndio sababu nimesema nirudi tena. Sasa unajua hapa Kakamega na Mombasa hawakupata fursa ya kupiga kura kwa gavana. Hiyo ilikuwa ni makusudi ya Bwana Chebukati. Alikuwa amekwenda Kakamega na Mombasa ni ngome ya ODI. Chaguji moja. Kuna watu wengine ambao hawataenda kupiga kura. Utakufa moyo atio kama baba na gavana hakuna siendi kupiga kura. Ili kufanya kitu inaitwa suppressing the turnout katika Kakamega na Mombasa. Lakini pamoja na hiyo njama yao yote hawakuvua dafu. Hawakufaulu. Ikawabidi sasa waende kubadilisha makura kura ile cha uchafu ya Bwana Chebukati. Chebucheta. Yale ambayo bwana mtaona utasikia tukianza kesi kule kwa mahakama, yale machafu ambayo itatoka huko inanuka. Kwa hivyo mimi nimesema watu kama hawa wanatakana wasiwe ati wanaenda kusimamia uchaguzi, hawa chukuliwe wapelekwe jela, sio manake yale ambayo amefanya ni maovu zaidi. Hakuna haja ya watu kwenda usiku mzima kusimama kule kwenye mstari kupiga kura, alafu mtu mmoja kule Nairobi anakaa pale tu, yeye analenga hii toa weka pande hii toa weka pande hii. Hii ni bali bastards. Sio? Lakini nasema Mungu yuko, sio? Sivyo? Mimi pale mimi niko sina wasiwasi. Na hakika ya kwamba ukweli itatendeka mbele huko mbichoni. Sio? Sasa tumesema kwa sababu hii mpaka iendelee, tumesema tunataka siku ya Jumatatu mrudi tena kwenye mstari. Mrauke ili mthibitishe yale ambayo mlifanya tarehe 9. Ya kwamba gavana wa kaunti wa Kakamega ni Fernandez Odinga Barasa. Jina naitwa Fernandez Odinga Barasa. Sio? Mimi naitwa Raila Amolo Odinga. Hiyo Odinga mbaya mimi nimetajwa ni yeye ametajwa. Unaona hiyo? Kwa hiyo yeye ni ndugu yangu mdogo, sio? Nataka mpige yeye kura ili ionekane Kakamega na Mombasa ni ngome ya chama cha ili tukishika, manake mimi na hakika tutashika ile serikali ya juu. Unajua namna hiyo? Na Paranya atashika ile wizara ya fedha, sio? Sivyo? Tutatoa kutoa pesa kule juu inakuja kwa mkono ya mtu ambaye sisi tunaamini hapa chini. Sawa sawa? Na tumesema tutazidisha pesa ambayo inatoka juu inakuja hapa chini kutoka 15% hadi 35%. Unaelewa vizuri? Ili watengeneze naye maendeleo hapa chini. Mambo ya maji, mambo ya barabara, mambo ya elimu, mambo ya matibabu, mambo ya biashara, yote yaende vizuri. Si sawa sawa? Si ndio mpango tulikuwa tumesema, sio? Alafu kuna ile love sisters. Unajua love sisters vile vile? Siko pale. Kama msimamo wetu bado ni yale yale. Sisi tuna hakika tunashika ile serikali ya juu. Vile mimi nimesema, sio? Niliambia watu huko ya kwamba sisi kule kwetu watu ni wawindaji. Na ukienda kuwinda msituni kule porini, na sasa wakasema swala ndio hiyo. Swala inakuja hiyo hiyo. Na watu wako na mkuki. Ukirusha mkuki ikienda ikidunga swala, unasikia kwa mkono wako hapa. Unasikia kwa mkono wako hapa. Hata ndege ukirusha jiwe kupiga ndege, ukipiga sinasikia kwa mkono yako hapa? Mimi nasikia kwa mkono yangu hapa. Ati ili swara nilidunga. Swara nilidunga? Yeye akako pale ndani msituni, lakini yako na mkuki yetu kwa paja yake, sio? Kwa hivyo sisi tutapata nyama. Tumepata nyama? Kwa nyama? Kama msio na wasiwasi yoyote.
Chebukati tutashinda. Na wale wezi wake wote tutawashinda. Shetani ata? Shetani ata? Atashindwa. Manake tumesema adui mkubwa ya Wakenya ni ufisadi, hujuma na wizi ya mali ya umma. Na mpaka tumalize haya, sio? Tukimaliza haya tutaboresha utawala katika taifa letu la Kenya. Sawa sawa? Kwa mimi nataka watu wa Wesero wasimame imara. Hapa mnajua hapa mikija hapa, mimi nimekuja hapa kwa mashemeji yangu. Na simnajua mama yangu, mama mkwe yangu. Rosa Ayuya. Mama wa Aida. Sinatoka hapa hapa Mluanda. Si ndio? Si mimi nikija hapa mimi niko nyumbani. Kwa wake yangu. Mtasimama imara na mimi. Wangapi nasema mtasimama imara nione hapa. Azimio. Nawezekana. Azimio. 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 Asanteni sana, Mungu awalinde. Tuna rafiki yetu hapa bwana Lutuma hadi fulani kuire. Hadi je arena fulani ko lufuna tuma baye. DJ ako wapi? DJ uko na lufuna tuma. Vijana wama tu Baharula, mali safi ndani ya hii. Yeah. Na mimi team change, team na Ulindo. Oscar Mwene. Digital best me. Ulanga ngampa waso. Imba koye fwe, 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 imba koye fwe